Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa MBTV Dira ya Maisha Yako. Leo tupo na Sheikh Othman Mujahid kutoka Malindi. Alihudhurisha mada yake ya mental health katika event yetu ya Tunu ya Kheri msimu wa 3 2025 iliyofanyika katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Naam. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah. Alhamdulillah. Vipi hali yako? Mzima tu. Malindi. Kwema tu. Mashaallah, barakallahu fikum. Nzuri sana. Naam Sheikh, unaonaje Tunu ya Kheri ya msimu wa 3? Na nadhani ulihudhuria Tunu ya Kheri 2 kama situkosea. Naam. Naam, Tunu ya Kheri ya msimu wa 3 ilifanyika Nairobi, unaionaje? Wallahi ilikuwa ajab, kwa sababu ilitimiza azimio lake, yani ile lengo lake lilitimia na likapita. Pia ilikuwa ni jaribio ambalo wengi walifikiri halitafaulu, na wallahi hakuna utamu ulio zaidi katika maisha kama utamu wa kufaulu wakati watu wanafikiri hutafaulu. Wanasema the best revenge is massive success, yani kulipiza mpaka mtu asikie uchungu ni kufaulu kuliko vile yeye anavyotizamia utafaulu. Ilikuwa ajab kwa sababu kila mtu alikuwa na hima kusikiliza, kufahamu na hakika kutumia yale mafunzo yaliyopatikana katika lile kongamano la Tunu ya Kheri ya 3. Ilikuwa ni ajab kwa sababu lilileta watu tofauti tofauti kutoka matabaka tofauti tofauti, umri, viwango vya elimu, uwezo wa kimaisha. Kwa hivyo ilikuwa ni blend nzuri sana ya jamii. Ilitoa picha nzuri ya kwamba hata kama kuna tofauti katika watu, kuna mambo ambayo yanaweza kuwaleta pamoja yakawaunganisha. Mashaallah. Ni kitu gani ambacho unahisi kilikuvutia zaidi katika tamasha hili? Nimehudhuria makongamano mengi sana na tamasha nyingi sana, lakini sikuona tamasha ama kongamano lililokuwa na utulivu kwa wale waliokuja kama kongamano la Tunu ya Kheri ya 3. Hata wale waliokuwa wakizungumza hawakuwa na taklifu ya kutumia nguvu sana kueleza hoja zao. Kila ulikuwa ukizunguka unaona watu wamefungua masikio yao, wamepanua macho yao kuona kila kilichofanyika katika kongamano kama hilo. Kwa hiyo, na hiyo ni kitu ambacho ni exceptional sana, si rahisi kupata kila mahali. Uspecial wa mada yako ya mental health, unadhani kwa nini mental health, au kwa nini wewe binafsi unapenda kuzungumzia mada za utimamu wa akili? Kabisa. Kama ninavyosema kila siku, no mental health, no health. Na mwanadamu awe na shida 1001, lakini kukiingia shida ya kiafya, haswa afya ya akili, shida zote nyingine zinakuwa si shida tena, kwa sababu maradhi mengine unaweza kuyatibu ukiwasiliana na yule unayemtibu na akakuelewa au mkaelewana. Lakini mental health unamtibu mtu ambaye hata haelewi kwamba wewe unamtibu. Unamtibu mtu ambaye mara nyingine hata anafikiria unamwadhibu. Unamtibu mtu ambaye maradhi yake hata kwa madaktari ni ajabu. Sasa unafanya kwa jamii ni aibu. Ni aibu. Thank you so much. You said it all. Yeah. Inakuwa ni aibu. Sasa unakuta kuna kauli wanatumia huko, wanasema kwamba mwenda wazimu anachekesha kama hatoki kwenu. Ndio. Hilo katika somo lako la kisaikolojia, yeah. Lakini akitoka kwako, akitoka kwa familia yako, inakuwa sasa ni aibu. Hata hutaki watu wamuongeleshe wala wawe karibu na yeye. Na mental health ina uzito mkubwa sana katika kumfanya mwanadamu astakiri katika maisha yake, awe na istikama katika maendeleo yake, na matokeo mema yaje baada ya juhudi zake. Ikiwa akili haiko katika balance, yani tunasema kisaikolojia kama haina equilibration, haina balance, basi chochote kingine unachokifanya huwa hakiwezi kukamilika. Kila unalofanya linateleza. Kwa hivyo katika
kumfanya mwanadamu awe atatimia, nguzo ya muhimu zaidi ni nguzo ya akili. Nafikiri ndio maana katika wanasemaje, maqasid sharia, akili ni moja ya katika vitu ambavyo vinataka kulindwa katika maumbile ya mwanadamu. Ukichezea akili yako umechezea maisha yako. Kwa haraka haraka, unaweza ukajuaje kwamba huyu mtu ana utatizo wa ugonjwa wa akili kutokana na saiko yetu zinaokaa rafiki nani? Unamtambuaje mtu ambaye labda ana tatizo ya akili kwa haraka haraka? Mtu aliyekuwa akipenda watu sasa anakimbia watu. Mtu alikuwa akizungumza sana, sasa amekuwa kimya. Mtu alikuwa mstaarabu, sasa amekuwa hana adabu. Mtu ambaye ilikuwa anajali anachovaa, lakini sasa anavaa tu ovyo ovyo. Mtu ambaye alikuwa ana maono ya kesho, lakini leo anajutia hata leo yake. Mtu ambaye ilikuwa anaweza kuwapatia watu wengine nasaha, lakini yeye leo amejivisha karaha. Mtu ambaye alikuwa ana mwelekeo wa kuridhisha, sasa anachukua mwelekeo wa kuudhisha. Mtu ambaye ilikuwa ana malengo ya kutimiza katika maisha yake, sasa amekuwa mrengo tu, hajui hata maisha yake anaelekea upande gani. Je, kiimani anakuwaje? Subhanallah, kuna wengine wanavaa vazi la kuwa wachaji Mungu sana kupita kiasi, ile kupita kiasi, na kuna wengine wanaepukana na mambo yanayofungamana na ibada. Kwa hivyo mara nyingi watu wenye mental health wanakuwa aina mbili. Wale ambao wanachukua dini kama kimbilio lao la kuwasaidia kuishi na hali yao, na kula wale wengine wanaoikimbia dini wakifikiria huko ndio kuokoka kwao. Kwa hivyo mara nyingi unakuta imani zao haziko katika level moja, haliko katika degree moja ya. Na watu wengi mara nyingine wanafikiria wenye mental health hawana imani, ndio maana wana mental health. Yani wanafikiria hawana takwa, hawana uchaji Mungu, hawana tawakkul, hawana yani ni watu ambao imani zao ni dhaifu sana. Lakini la, kuna watu waliokuwa na imani za juu sana na walipatikana na issue za mental health. Sawa. Kwa hivyo mental health si jambo linalokwenda kinyume na maadili ya dini kama vingine wanavyofikiria. Mental health sio kwamba mtu amefanya dhambi sana Mwenyezi Mungu anamrudia ama anamrekebisha. Mental health haimaanishi kwamba wewe sasa umekosa ihsan ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko na wewe ama Mwenyezi Mungu pamoja. Kwa hivyo sasa umejitia katika mikono ya Iblisi ama Sheitani ama ya njia nyingine ambazo hazieleweki. Mental health, mtu anaweza kuwa na imani yake kamili, lakini akili yake ikaingia waswas, na hili si jambo geni. Hata katika Qur'an tunasikia aya inayosema tunasaje, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswas al-khannas. Waswas, it's part of mental health, fi suduri nas min al-jinnati wan nas. Kwa hivyo hakuna research ambayo imeprove kwamba mental health ni ukosefu wa imani, hakuna. Na hii imethibitishwa na watu kama Ibn Khaldun, Ibn Khazal katika uandishi wao kwamba mtu yoyote ana uwezo wa kupatikana na challenge ya mental health. Naona mental health ni mada kubwa na inahitaji muda wa maana kutosha, na mshauri Sheikh Mohamed Bahero andaye series nzima ya mental health, afya ya akili, ambayo inshallah Sheikh Mujahid natakiwa andaye series za kutosha, rekodi vya kutosha, kwa sababu maisha yanakimbia na hatujui leo tupo kesho hatupo. Lazima tustafidi katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yako kama zawadi. Ulikuwa katika holi wakati wa hudhurisha mada yako, ulikuwa unaona nini? Allahu Akbar. Naam, alhamdulillah. Wajua sisi wengine tumeelimika kama walimu, na wakati unafundisha ama unazungumza, audience yako inakuwa ni kiungo muhimu sana cha kukufanya uwe na uwezo wa kuieleza ile mada yako katika kiwango kinachowafaa wale
wanaokusikiliza. Mimi nilipokuwa ninazungumza, yani ninatoa mada yangu, nilikuta kila mmoja aliyekuwa katika hall akiwa mwenye hali ya juu sana ya usikilizaji na mwenye kutamani sana kwamba ile mada iendelee, kwa sababu ni mada ilikuwa inamgusa kila mtu. Kwa sababu issue ya mental health, wanasema sasa research ni kwamba kila watu 5 unakutana nao barabarani, 3 wana issues za mental health. Sasa hiyo ni percentage kubwa sana ya kwamba kila mmoja hapa Kenya kwetu, katika kila watu 10, 2 wana depression, 3 wana serious stress levels, okay? 5 wana stress, 7 wana mental issue ambayo inawasumbua katika maisha yao. Kumaanisha kwamba kila mtu katika maisha yetu ya leo ana hoja moja au nyingine ambayo inamkera katika nafsi yake. Kwa hivyo tulipokuwa tunazungumza juu ya mental health kule katika ukumbi, watu walikuwa subhanallah wana utulivu wa kutaka kuisikiliza ile mada. Alafu ajabu kubwa ni kwamba kulikuwa na watu wa tabaka na umri tofauti tofauti, lakini ni kama kulingana na tathmini yangu, kila mmoja wao ilikuwa anapata kitu ambacho kinamhusu. Kwa hivyo anakuwa na kiu ya kwamba lao ungeweza kusukuma zaidi ile hoja ambayo yeye alikuwa anataka kuisikiliza, pengine ingemfurahisha sana. Vipi, kwa ushauri mdogo tu wa haraka, wataishije free kutokana na mental health? Very good. Sasa hiyo nitaisummarize kwa kutumia neno mental. Si unaandika neno mental, M-E-N-T-A-L, mental. When they know the meaning why they do what they do with their life, then their life will become meaningful. Na maisha yakiwa na maana, basi kila kitu kinakuwa na maana. Na kila kitu kikiwa na maana, basi huwezi kusumbuka sana, kwa sababu unajua maana. Maana ya kuishi ni kuishi maisha ya maana. The purpose of living is living a purposeful life. Mtu akijua tu ile big why, basi kila kitu kingine inakuwa easy kufuata katika maisha ya mwanadamu. What is big why? Big why ni kujua reason ya kuumbwa kwako, reason ya kuwa na furaha kwenye maisha yako, reason ya kuwa na huzuni kwenye maisha yako, reason ya kuteseka kwenye maisha yako. Sasa ikiwa you know everything comes with a why. Kwa nini? Na kwa nini? Ni kwa sababu ikiwa ni zuri, Allah subhanahu wa ta'ala anataka ufurahie yale mazuri anayokujalia. Ikiwa ni baya, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukurekebisha ili uwe mtu bora zaidi, upate kufurahia mazuri zaidi kuliko yale unayoyafurahia. Yoyote katika discovery zote ambazo zimefanyika kwenye karne ya 21, hakuna discovery muhimu kama discovery ya positive psychology. Yani kila kinachokufika unakiangalia na mtazamo wa kutosheka. Mtazamo wa kutosheka. Unaitwa hiyo? Mtazamo chanya. Basi hivyo. Yani mtazamo ambao unaona kwamba hili lina maana katika maisha yangu. Halijafanyika tu kwa bahati mbaya. Sawa? Mfano sponge na mbao. Sponge zimeingia kwenye maji. Ndio. Hii sponge imemeza maji ndio. Mpaka ikamuliwe, kumute vizuri, kauke. Subhanallah. Kwenda zakauka, lakini mbao inakuwa labda imesafishika tu uchafu. Ndio. Kutoa nje after 10 minutes inakuwa imekauka. Ipi ina maana? Kwa hiyo mtu atakiwa ishi kama mbao na wala sio kama sponge. Sadaqta. Sheikh Mujahid. Tunu ya kheri ya 3 umekuja na mental health. Ndio. Nadhani mfano kitokea tunu ya kheri ya 4 au tamasha lingine la Together We Can litakaloandaliwa, bado utacheza kwenye mental health? Ingekuwa bora, lakini sasa tuende katika kiwango kingine. Ile ya mental health ya 3 ilikuwa ni kionjo tu, ilikuwa ni kuwajulisha tu kwamba kuna issue inaitwa mental health katika maisha, na pengine wewe umeathirika tayari ama mimi nimeathirika tayari. Sasa ikiwa wewe ama mimi tushaathirika,
ni level gani tutaenda ili kusudi tusiwe tutamalizika. Unashauri nini waandazi wa event ya Tunu ya Kheri pamoja na kiongozi wao Sheikh Muhammad? Alhamdulillah. Mimi nimepata fursa ya kuwa miaka mingi sana, miaka 20 nilifanya kazi katika kituo cha kutengeneza manhaj ya Kenya, ya elimu ya Kenya. Ukimpa mtu mada, mpatie nafasi aifanyie justice ile mada. Ukifinya ule wakati, inakuwa umemchanganya yule mtu, na wale watakaosikiliza hawatapata ukamilifu wa ile mada. Sasa pengine ile wakati ukirefushwa, badala ya siku moja ziwe ni siku 2, ili kila mzungumzaji minimum awe anapewa jisaji moja, 1 hour ya kuzungumza, alafu kuwe sasa na panel discussion ya maswali na majibu, ili pengine katika mazungumzo yake yule mzungumzaji kaacha mapengo, yale maswali yanaweza kujaza yale mapengo kama yale. Na pia sasa tumeona ukuaji wa Tunu ya Kheri, alhamdulillah. I can't remember the statistic, lakini tumekuwa from 2000, 3000, 4000, na hakika inayokuja itakuwa 10,000 inshallah. Sasa 10,000 haiwezi kufanywa kwa hall, 10,000 inataka uwanja, ili pia watu wakuwe comfortable zaidi, wapate fresh air, wapate kusikiliza vizuri zaidi, na hiyo itakuwa ni chanzo cha kukua na kusonga mbele kwa together we can. Kwa hivyo tutoke katika 4 walls za kumbi, tuende katika open hall space ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam Sheikh Mujahid, tumefurahi kuwa pamoja na wewe kwa siku ya leo katika mazungumzo haya, na inshallah tutarudi kwako tena na tena, kwa sababu ladha ya Sheikh Mujahid haiishi, na uhai pia hauna guarantee. Kwa hiyo inshallah tunatakiwa tustafidi vitu kutoka kwako. Naam inshallah, kutoka kwa kila mtu. Aiwa. Naam, huyo alikuwa ni Sheikh Mujahid kutoka Malindi, Kenya. Anahusiana na maswala ya mental health, na kama umemsikiliza alikuwa anasema alikaa kwenye kitengo cha kutengeneza manhaj na mengineyo mengi. Naam, endelea kutazama MBTV, dira ya maisha yako. Mpaka muda mwingine, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.